Hello guys, tuko ndani ya MMTV. Kwa majina naitwa Faraja. Leo tuko na mheshimiwa hapa. Sijui anaanza kutamsha jina yake peke yake. Karibu. Asante sana MMTV. Kwa jina naitwa Unani Masengo, ndio jina langu. Ndio. Kwa wengine wasionifahamu kwa jina langu la Unani Masengo, wengine naitwa Fino Fire ndio jina langu. Ndio kabisa. Yeah. So, bwana Bonane, wewe una issue gani, yani tuseme unataka kuambiaje watu wanaokuangalia kwenye TV kwa sasa hivi? Wewe ni nani yani kwa watu, yani tuseme? Mimi ni msanii wa Bongo Flava. Ndio. Yeah. Msanii wa Bongo Flava, unaimba music yani tuseme? Naimba music. Sawa. Uko fresh sana. Na nashukuru sana. Na ningependa unaweza kutuimbia ni kapela kidogo hapa ya wimbo mmoja ambao yani wote tule kuhusu wewe. Asante. Yeah. Na mwimbo mmoja wa mapenzi. Mapenzi. Yeah, fresh kabisa. Haina shida ngoja nikupigie. Okay. Yeah. Yeah. Tuko na Hermes Solo. Tuko na Hermes Solo na Bonane Masengo, mtoto wa Miti Bilesi. Pata vizuri sana. Inauma sana, inatesa sana, inauma sana, mapenzi. Inauma sana, inatesa sana, oh, mapenzi. Inauma sana, inatesa sana, inauma sana, mapenzi. Inauma sana, inatesa sana, oh, mapenzi. MTV. Okay, tunashukuru sana bwana Bonane, na nimependa wimbo wako. Hebu pongera sana. Asante sana. Asante sana. Fresh sana, tumesikia wimbo wako. Yeah. Ewa na huyu hapa ni bwana Bonane Masenge, kama hivyo mlivyomsikia wimbo wake wa mapenzi. Sasa bwana Bonane, ningetaka nikuulize swali moja. Katika muziki wako Bongo Flava, ningependa nijue unaongozwa na kampuni fulani ama mna kundi yenu ama kuna band yenu, tuseme au ni peke yako? Sijui unaweza niambia aje. Mimi bado niko peke yangu. Ndio. Katika Bongo Flava. Yeah. Niki kwa mama unahitaji tu kijana yote ambaye atajisikia yeah, atajisikia huru aje hapa tuwe pamoja tusikishane. Ndio kabisa. Yeah. So na kwa umeonaje yani kutoka kwenye gospel music na kuja kuimba kwenye Bongo Flava, yani ilikuwaje kuaje hadi uamue kuja hapo kwenye Bongo Flava? Katika uimbaji wa Bongo Flava na uimbaji wa kwaya. Ndio. Nilijaribu kuimba kwenye kwaya ikanishinda kabisa. Ya, lakini nilipokwenda kwenye Bongo Flava hapo niliona nimefika kabisa. Kwa hiyo ndo umeamua tu yani utaendelea hapo hapo. Yaani niendelea hapo hapo kabisa. Lakini ujue kama wewe una kipaji kikubwa sana na kama nilivyosikia hapa una yaani wimbo wako umefurahisha sana. Na hisi kama hata unaweza kwenda kwa mtu, unaweza kupata support. Kwa maana kwa jinsi ulivyosema uko peke yako, unaweza kwenda kwa mtu yani kwa mtu mwingine unaweza kupata support. Sasa kingine nataka nikuulizie, unasemaje yani kwa jinsi uko peke yako? Unataka utendelea peke yako ama unaweza kuhitaji wengine muwe pamoja yani tuseme? Mimi kwanza furaha yangu zaidi sana. Ndio. Nahitaji vijana anayejisikia na kuja tu ili kipaji kiendelee kwa mbele. Ndio kabisa. Yeah. Hata so, hata nikipata mzamini wa kunidhaminia nitashukuru sana. Hiyo ni fresh sana. Basi tungekuomba uweze kuambia basi tena kidogo watazamaji hapa ili wapate kuburudika zaidi. Asante sana. Asante sana. Upo Miti Bilesi. Hermes Solo. Inauma sana. Inatesa sana. Inauma sana, mapenzi. Inauma sana, inatesa sana, oh,
inauma sana mapenzi inauma sana inatisa sana mapenzi. RMTV, asante sana, asante sana bwana bwana, tumeshukuru sana kwenye MMTV na tunasema karibu sana. Asante sana. Pia ndugu zangu, tunaenda kuwaomba msisahau sana kusubscribe ili tupate kujua mambo mengine zaidi. Asante sana.